wapo wanawake ambao kila mwezi akimaliza tu ile hedhi ana timu fungus. Karibu katika Chemchemi, makala yetu pendwa inayoangazia mambo kadha wa kadha. Na leo hii tunajadili matumizi sahihi ya taulo za kike, lakini pia ni kwa namna gani jamii yote ya Kitanzania itashiriki kumsaidia mtoto wa kike kupata mahitaji yote muhimu akiwa kwenye siku zake za hedhi. Karibu. Mei 28 ya kila mwaka ulimwengu huadhimisha siku ya hedhi salama duniani. Siku hii hutumiwa kuikumbusha jamii kuhusiana na kumsaidia mtoto wa kike kupata mahitaji yake yote muhimu akiwa katika siku zake za hedhi. Mahitaji hayo ni matumizi ya taulo za kike, maji safi na salama, pamoja na sehemu ya kubadilishia kwa wakati. Wanaharakati mbalimbali wamekuwa kujitahidi kushirikisha jamii yote ya kike na ya kiume kwenye hili, wakiamini kwa pamoja wanaweza kumsaidia mtoto wa kike kuondokana na matatizo mengi ya kiafya yanayohusisha masuala ya uzazi. Pamoja na matumizi ya taulo za kike ambazo zimekuwa zikisambazwa na kushauriwa kutumiwa na watoto wa kike, bado kuna eneo linaonekana lina changamoto. Eneo hilo ni la mjini na vijijini. Kwa mjini ni rahisi zaidi kupatikana kwa taulo hizi na watu kuzimudu gharama zake, lakini bado hawana matumizi sahihi. Kwa baadhi yao hutumia taulo moja kwa zaidi ya saa 8. Na kwa vijijini, pamoja na upatikanaji wa taulo za kike kwenye maduka mbalimbali, lakini gharama yake imekuwa ikigusa kundi dogo la watu, kwa kuwa sio mabinti wote wanaweza kuzinunua wakati wowote. Tangu nimeanza nimetumia vitambaa kidogo, nikaacha natumia vile. Nivu na usumbufu la nye sina, nikaacha tena, nikatumia vitambaa. Inawezekana ninapokukuta kuna hela ya kwenda kununulia na bei yake 2,000-3,000 kweli unapata, ila kwa sababu kukwetu uchumi mdogo na msimu hadi msimu ninakuwa shida sana. Ninapotumia vitambaa kwangu mimi, nikitumia mara moja na tu. Hyacinta Ntuyeko ni mjasiriamali na mkurugenzi wa kampuni ya Kasole Secrets. Kupitia kampuni yake, mwanadada huyu amejipambanua kwa miongoni mwa wanaharakati ambao huzunguka maeneo mbalimbali ya Tanzania kwa ajili ya kutoa elimu kuhusiana na hedhi salama. Lakini ameenda mbali zaidi baada ya kuja na taulo za kike za kufua ambazo zitaigusa jamii inayotumia vitambaa vya kawaida ama kanga kama sehemu ya kujitafutia hifadhi pindi wanapopata hedhi. Aidha, ni sehemu pia ya kuinua kiuchumi jamii yenye kipato kidogo kama fursa ya kibiashara kwao. Sisi tunatengeneza taulo za hedhi za kufua zenye maumbo tofauti tofauti, na inategemea mtumiaji anapenda umbo gani. Kwa mfano, tuna style kama hii, tunasema ni umbo la pembe mbili. Tuna style nyingine kama hii, tunasema hili ni umbo la almasi, na tuna style nyingine ya hivi ambayo tunasema hii ni umbo la pembe nne. Na tunakuwa tunafundisha utengenezaji wa taulo hizi za hedhi kwa makundi mawili. Kundi la kwanza ni kwa ajili ya matumizi tu ya binafsi, hutaki kuuza, una shida nyingine ya kusema kwamba unataka kupata kipato. Na kundi lingine la pili la taulo za hedhi ambazo tunatengeneza ni zile tunafundisha kutengeneza, ni zile taulo ambazo sasa mtu anaweza kutumia kama biashara na aweze kuuza ili watumiaji pia waweze kununua kutoka kwake. Hizi taulo ambazo tunafundisha kutengeneza, na especially hizi taulo ambazo tunataka sasa kwa yule mtu ambaye anataka sasa kuichukulia kama ni fursa ya biashara, zinakuwa na vitambaa vya matabaka matatu tofauti. Kama unaweza kuona, hili tabaka la kwanza ni kile kitambaa kilaini kabisa cha juu kinaitwa fleece. Kwa hiki kinatumika juu kama ambavyo unaweza ukaona hapa. Alafu tabaka la pili tunakuwa na hiki kitambaa ambacho unaweza kukiona, tunakita ni microfiber kwa ajili ya ufyonzaji wa hii sasa damu yenyewe ya hedhi. Na kitambaa cha tatu kama unaweza kukiona ni hiki, tunakiita polyester fiber, ambapo sasa hiki ni sawa na hiki. Vinatofautiana tu grade ya materials. Hizi inasaidia sasa kwa ajili ya kuzuia ile damu ya hedhi isitoke kwenye nguo, yani ikapitiliza paka ikaenda kwenye nguo ya nje. Kwa hiyo tofauti yake na vile vitambaa ni hivyo, kwa sababu vile vitambaa mtoto atachukua tu kama ni kanga, atakunja, ataweka, na saa zingine zaka kinatoa rangi, saa zingine labda kimeshachoka kabisa, kina hata sifa ya ufyonzaji. Lakini hivi sasa tunavyotumia
vinakuwa ni vya kitaalamu zaidi na vinaweza vikamsitiri kwa muda mrefu zaidi. Kwa sasa kwenye mitandao ya kijamii ikiwemo Facebook na Instagram kumeibuka kwa kurasa nyingi zinazojitangaza kutibu changamoto ya uzazi kwa wanawake. Na wengine huainisha kuwa wanatibu fungus, PID, UTI na hata maumivu makali wakati wa hedhi. Lakini hofu kubwa iliyoibuka ni gharama kubwa ya dawa hizo, hali inayotishia pia uaminifu kwenye tiba mbadala. Kuibuka kwa makundi ya namna hii kumetokana na ukweli kuwa swala la uzazi ni changamoto kubwa inayowatafuna wanawake, na msingi wa awali huanzia kwenye matumizi sahihi ya taulo za kike pamoja na ufahamu wa kutosha juu ya hedhi salama. Hakuna ushahidi wa moja kwa moja wa wanawake ambao hupona kupitia dawa zinazouzwa kwenye kurasa hizo ambazo wengi wao hawana ofisi rasmi. Na wakati mwingine baadhi ya kurasa hizi zimekuwa zikilalamikiwa na kuonekana ni kundi dogo la watu linalotaka kujipatia kipato kwa njia ya mkato kupitia matatizo yanayoikumba jamii ya Kitanzania. Mtandao umeharibu sekta sio moja tiba mbadala tu. Hata kwenye maduka ya nguo kuna mwingine anasema mimi na nguo na godown nitakuletea wakati nguo hana wala duka hana. Kwa hiyo maendeleo ya teknolojia yameathiri sehemu nyingi sana. Kwa upande wa tiba mbadala mimi nachoweza kuambia Watanzania ni kwamba kwanza nenda kwenye mahala ambako ipo ofisi ambako hata likitokea tatizo unaweza kuwafuata kesho kawaambia ilikuwa hivi na hivi. Hii ya kufuata mtu mtandaoni sitaki kui encourage sana. Kwa sababu kweli kutumia mitandao mtu anaanza kwa chumbani kwake tu kule, anza kwa teko chooni anajisaidia na simu yake akaandika anachoweza kuandika. Naomba tu Watanzania tuwe makini zaidi. Huduma tunazitaka, mwanamke unahitaji kupata mtoto, uko tayari kufanya chochote ukiambiwa, lakini kuwa makini kidogo. Kwenye mitandao nenda, lakini kwa break kidogo, usiende moja kwa moja. Wanawake na wasichana waelewe matumizi sahihi ya hizi taulo za hedhi. Iwe ni ya kutumia na kutupa au iwe ni ya kutumia na kufua. Kwa sababu unapokuwa umeshindwa kuitumia vile ambavyo inahitajika inavyoelekezeka kutumika, lazima utapata maambukizi ya fangasi. Wapo ambao wanatumia taulo hizi za kutumia na kufua, wakishamaliza kuzisafisha wanazianika chini ya godoro. Moja kwa moja mtu atakapokuja kuzitumia hizi taulo lazima atapata maambukizi. Wapo ambao wanatumia taulo za kufua na za kutumia na kutupa, anakaa nayo kuanzia asubuhi mpaka kesho yake asubuhi. Kwa vyote vile lazima atapata maambukizi haya ya fungus na UTI. Na pia atakapokuwa anashindwa kuzingatia ule usafi, anatumia maji salama wakati ananawa au wakati anasafisha hivi vifaa, mwisho siku pia vinamletea maambukizi ya fungus, UTI na vitu vingi ambavyo vinampatana na changamoto hizi. Ukizungumzia PID, yani pelvic inflammatory diseases, hii ni maambukizi au mashambulizi ndani ya kizazi cha mwanamke. Kwa hiyo unakuta kwamba ina uhusiano wa moja kwa moja. Inapokuwa kuna mashambulizi ndani ya kizazi cha mwanamke, yale mashambulizi huwa yanaenda hadi kwenye mirija ya uzazi ya mwanamke. Ile mirija ya uzazi huwa ina tendency ya kuziba. Ikiziba mirija ya uzazi ya mwanamke, nafasi ya mwanamke kuzaa inapotea. Ukiziba mmoja, anabaki na nafasi kwenye mrija mmoja. Ikiziba yote, nafasi ya kuzaa inapotea. Kwa hiyo PID kama gonjwa au tatizo ambalo limekuwa linapuuzwa ndio lina mchango mkubwa kwenye kuleta athari kwa wanawake kushindwa kupata watoto. Kwa mtu ambaye anatumia taulo ya hedhi ya kufua, tukianza na taulo ya hedhi ya kufua, kuna vitu vile ambavyo anapaswa angalie. Cha kwanza, kama ni yule mtu ambaye anatoka damu nyingi, hawezi akatumia hii pad sawa na yule mtu ambaye anatoka damu kidogo. Kwa hiyo kwa mtu ambaye anatumia pedi ya kufua, tunamshauri kama damu yake ni ya kawaida kabisa, aende mpaka masaa 4, asizidi hapo. Na kama anapata ile damu ya hedhi ambayo ni nyingi, basi aende mpaka masaa 3, asizidi hapo. Na hata kama umeivaa hii taulo na ukakuta tu ina kidoti au ukaona mbona mimi haitoki nyingi, mtakaa nayo mpaka kesho, kwa sababu wengine pia wanaona kwamba mpaka ijae ndo niitoe, tunashauri baada ya yale masaa yakishapita inabidi huyu mtu afanye nini, aibadilishe. Tukija kwenye taulo za kutumia na kutupa ambazo tunasema ni disposable, zile kutokana na kwamba ni zatengenezwa viwandani na tuseme malighafi ambazo zinatumika kutengenezea zile taulo zimeboreshwa maradufu kulinganisha na hizi ambazo ni za kufua. Kwa wale tunawashauri, kwa mtu ambaye anakuwa ana hedhi yani ile nyingi, aende mpaka masaa 6. Kwa mtu ambaye anakuwa na hedhi ambayo ni ya kawaida kabisa, aende mpaka masaa 8. Na baada ya hapo abadilishe hata kama kumetokea ndani ni kitone. Na kwa nini tunasema abadilishe? Tunasema abadilishe kwa sababu damu ya hedhi ni damu lishe. Kwa ni damu ambayo ina tabia ya kuvutia bakteria kuja eneo lile. Kwa unapozidi kukaa na ile pedi kwa muda mrefu, unakuwa unaendelea kuvutia bakteria kusogea katika lile eneo
na mwisho wa siku ni rahisi sana kwa bacteria kupanda juu, ambapo unakuta mtu anapata maambukizi ya fungus. Na mwisho wa siku ikizidi unafikia mpaka unapata haya magonjwa tunaita PID. Na kwetu sisi tunajaribu sana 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 kuhakikisha kwamba watumiaji wetu wanaelewa matumizi sahihi ya hizi bidhaa. Vinginevyo itaishia ianze kukuwasha au ipeleke kuanza kuletea maambukizi mengine ya uzazi. Tunapata zote hizi na hizo tunapata. Mpango wa elimu changamani kwa vijana walio nje ya shule ni miongoni mwa wanufaika wa elimu hii kuhusiana na hedhi salama pamoja na utengenezaji wa taulo za kike za kufua. Baadhi ya walimu kutoka programu ya IPOSA, halmashauri ya Momba, Songwe na Mbeya wameshiriki katika mafunzo ya siku chache ya utengenezaji wa taulo hizo pamoja na kupatiwa elimu ya ukuaji wa mtoto wa kike na hedhi salama. Hivi ninavyozungumza hata huko nyumbani huko tuna dhana potofu kabisa. Binti akionekana au mama akionekana kwamba ni nini yuko kwenye hedhi. Yaani kuna kitu tunachukulia kama ni uchafu hivi. Tunachukulia kama ni uchafu. Binti akiwa yuko kwenye hedhi kwetu haruhusiwi kabisa kugusa vyombo, anatengwa vyombo yeye mwenyewe vya kutumia. Kama anafika chakula kimeandaliwa basi anaandaliwa naye sahani yake peke yake, anakula peke yake. Hivyo binti anavyojikuta kwamba ameshakuwa kwenye siku zake za hedhi, yeye mwenyewe anakuwa mnyonge, anaona kwamba kwenye jamii pale hatakiwi. Hivyo anaweza kaahirisha hata kwenda hata shuleni au pale pale nyumbani akawa anajitenga na wenzake, kwamba kile kitendo tu cha kumtengea chakula. Hata wale watoto wadogo wanapata dhana kwamba sasa ndugu yetu ni mchafu, sasa hatakiwi kwenye jamii. Itaingia chume mboga, tunasema zitakauka. Tuna imani kwamba mboga akishika mimea yote ya chakula, akishika mtu ambaye yuko kwenye hedhi inakauka. Ni dhana ambayo ni potofu sana. Kuna dhana nyingine kwamba hata kipika chakula mimi wa kiume siwezi hata kula, huenda nitakufa. Mimi nasema hivi, baada ya kupata elimu ya hapa nimegundua kwamba kweli ni uongo, kwa sababu hata mke wangu mwenyewe hakuna siku ambayo amesema kwamba leo sikupikii chakula niko kwenye hedhi, sijawahi kufa. Sasa hata dhana ya kwamba binti akiwa yuko kwenye hedhi akimpikia kakake chakula atakufa, si kweli. Kwa hiyo tuondokane na dhana hizi. Hedhi tujue kwamba ni sehemu ya afya tu katika maisha yetu. Hapo awali ilikuwa inafuatiliwa na mama peke yake, kumbe imejifunza sasa hata baba naye anatakiwa afuatilie afya ya mwanae pale anapopata anapoanza hatua ya kupata hedhi. Lazima baba, mama mfahamu kwamba mwanenu sasa hivi yuko katika hatua fulani ya makuzi. Zamani alikuwa anaachiwa mama peke yake, lakini baada ya mafunzo sasa kumbe hata baba sasa anatakiwa afuatilie makuzi ya mwanae. Kwa ujumla kupata hedhi kwa mwanao ni jambo la kumshukuru Mungu, kwa sababu kama apati hedhi, huyu mtoto of course lazima atafuatilie labda ni mlemavu au vipi. Sasa kama anapata hizi kumbe anafuata yale hatua ya makuzi yake imeenda kadiri inavyotakiwa. Na wazazi wanaona kama sio jukumu lao. Na wakati mwingine baba anaona sio jukumu lake, ni jukumu la mama. Na wakati mwingine unakuta mama anakuwa hana kipato cha kuweza kumnunulia mtoto wake masuala ya pedi. Na baba anakuwa hajihusishi. Kwa hiyo hii inakuwa ni changamoto kubwa sana. Kwa hiyo wazazi tujue kwamba hii ni jukumu la muhimu na ni mahitaji kama yalivyo mahitaji mengine. Kwa hiyo angalia uwezekano wa kujua watoto wao wanapokuwa katika kipindi cha hedhi wanapata mahitaji yao kwa maana ya pads, ili waweze kujistiri wanapokuwa katika hii hali ya kimaumbile ambayo kila mwanamke lazima ayapitie. Tukitengeneza hizi pedi hatutaweza kutumia wenyewe, bado tutakuwa na fursa tena kutafuta masoko na kuweza kuzisambaza katika jamii zetu tunazoishi zinazotuzunguka. Tunaingia katika swala zima la ujasiriamali. Kwa hiyo itatusaidia kutengeneza kipato, si kwenye vituo tu, hata kwa wale watoto wetu ambao tunawafundisha. Kwa sababu lengo la IPOSA ni kumsaidia kijana kujijenga kiuchumi, aweze kutengeneza kipato akiwa na ujuzi mbalimbali, kutia ndani ujasiriamali na kazi za ufundi. Kwa hiyo kwenye ufundi anajifunza kutengeneza pedi, lakini ujasiriamali atajifunza namna ya kwenda kuzisambaza hizo pedi na kupata kipato chake binafsi. Kweli nimefurahia kwa sababu nimejifunza hedhi salama, na katika hedhi salama nimejifunza matumizi sahihi ya pedi za kufua. Kwa hiyo pamoja na kujifunza matumizi, pia nimejifunza ushonaji na aina za vitambaa ambavyo vinatumika katika ushonaji wa pedi. Hapa natarajia kwenda kuifundisha jamii na kuielimisha
kuhusu matumizi ya pedi na hasa hizi tulizojifunza hapa kwamba ni salama na pia zinaweza zikatibu baadhi ya magonjwa. Tunatumia upande huu ili tukija kufunga sentimita ile ile ili tukija ifunge hapa. Unaangalia sentimita yako moja utaipatia wapi? Leo weka alama wapi? Weka kitambaa kizuri. Nakaza. Tunapo tayari kishikizo chetu. Sana. Analiza. Funga. Tayari kuvaliwa. Haya, tunafuata mwingine. Pedi hizi zikitengenezwa itatumika, ikitumika inaoshwa vizuri, inasafishwa vizuri, inaanikwa, inatumika tena. Na hata hivyo tunajua kwamba kwa ubora zinavyotengenezwa zinatumika karibu miaka miwili. Sasa inaweza kuwa ni ukombozi pia kwa wanafunzi wa sekondari na msingi ambao wanakuwa katika kipindi hicho cha hedhi, kwamba zitawapunguzia gharama. Huyu mwanafunzi kisha nunua au mzazi amemnunulia mwanafunzi anapoenda shuleni, labda akawa na pea 5 au 10, zinaweza zikamsaidia katika miaka miwili yote ambayo atakuwa shuleni. Na pia itamuondolea usumbufu, kwa sababu akitumia anahifadhi, anavaa nyingine, akipata muda jioni akiwa amemaliza vipindi anafua, anaiosha na kuianika vizuri. Lakini hata hivyo itawaondolea usumbufu wanafunzi, na hasa kwa shule za boarding, shule za bweni. Ule muda wa wanafunzi kila mwezi kuomba kwenda kununua pedi kwa ajili ya kujisitiri, basi itakuwa anazo tayari, ziko ndani. Huko kwetu huko mambo, ukitamka neno hedhi tu watu wote wanakuangalia na kama umetamka kitu kibaya sana, hakitaki. Ewe baba, ewe mama, vunje ukimya na mkomboe binti yako katika nia njema ya kukiendeleza kizazi chako. Binti wa kike kupata hedhi sio mkosi, bali ni sehemu ya mabadiliko ya kimwili kwenye ukuaji wake na ni sehemu ya afya njema kwake. Kutoka makala Chemchemi, mimi ni Fatma Abdallah Chekao.